Kwetu sisi tuliopo leo, wajibu wetu ni kuidumisha historia hiyo na kuhakikisha haiishii kwenye kumbukumbu pekee, bali inatafsiriwa katika kukuza uzalishaji, biashara, uwekezaji, viwanda, ajira, usafirishaji na kuimarisha ustawi wa watu wetu. Mheshimiwa Rais, ndugu viongozi, washiriki na wananchi wenzangu, katika kipindi cha miaka 50 maonesho haya yamekuwa daraja muhimu la kuwaunganisha wazalishaji na wanunuzi, wafanyabiashara na masoko, wawekezaji na fursa za biashara, pamoja na kuunganisha Tanzania na dunia. Kwa wananchi wa Tanzania, maonesho haya ni sehemu ya maisha yetu. Wapo walioanza na biashara ndogo, kupitia maonyesho haya leo wamekuwa wafanyabiashara wakubwa. Wapo wakulima, wajasiriamali na wabunifu ambao kupitia maonesho haya wamepata masoko, maarifa, mitaji na washirika wa kuendeleza biashara na shughuli zao kwa ujumla. Lakini tupo tulioanza kama maafisa wa kawaida, tukawa majaji, tukawa wasimamizi wa mabanda ya biashara, na leo niko hapa naongea nanyi. Lakini nimefurahi kuona wale waonyeshaji au washiriki wa maonyesho ambao toka mimi ni ofisa wapo kwenye viwanja hivi mpaka leo, akiwemo Mama Ana Mkapa. Alitulea kwenye mabanda yake, tumekuwa na leo tuko hapa. Mama, asante sana. Tunapoadhimisha miaka 50 ya maonyesho haya ya biashara kimataifa, hatusherekei tu maonyesho, bali tunasherekea juhudi za wafanyabiashara na wajasiriamali wetu, ubunifu wa sekta binafsi, mchango wa viwanda vyetu na nafasi ya Tanzania katika biashara ya kikanda na kimataifa inayochochea ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Nimefurahi kuona mwaka huu maonesho haya yameendelea kuvutia washiriki wengi kutoka ndani na nje ya nchi. Nimekutana na jamaa zangu wa Kiomani pale, wanasema kampuni 25 nadhani zimekuja mwaka huu, lakini Indonesia na wenyewe wameongeza uwakilishi na kama mlivyoona wameshinda kwenye maonyesho haya. Hii inatupa picha kwa maonyesho haya ni jukwaa muhimu la biashara, na pia ni ishara kuwa Tanzania inaendelea kuaminika kama kituo kikuu cha uwekezaji na biashara na lango la kufikia masoko katika ukanda wa Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, bara la Afrika na duniani kote. Na hii inadhihirishwa na ndugu zetu kutoka China, akina Keti. Wao ni coordinator wa maonyesho haya kule China, lakini wana biashara kubwa ya logistics, wamejenga pale Ubungo, ambayo inafanya biashara zivuke kwenda kote duniani. Kwa hiyo maonyesho haya yamekuza biashara Tanzania. Hapa nitumie fursa hii kuwapongeza viongozi na watumishi wa Wizara ya Viwanda, Biashara, sekta binafsi, wadhamini, washiriki na wadau wote wa sekta waliopo na waliopita. Na kwa maana hiyo nijipongeze mimi na marais wenzangu waliopita kwa kazi nzuri iliyofanikisha kuanzishwa na kuendelezwa kwa maonesho haya. Na kwa waliopo, nawapongeza sana kwa maendeleo mazuri na ushiriki mkubwa katika maonyesho haya ya 50. Nawapongeza kwa maboresho makubwa yaliyofanyika ya miundombinu, teknolojia na uendeshaji katika eneo hili. Kila tukija tunaona mabadiliko katika uendeshaji wa maonyesho haya. Aidha, nitoe rai kwenu kuwa wabunifu zaidi ili tuyakuze maonyesho haya katika viwango na hatua kubwa zaidi za kimataifa. Mheshimiwa Rais Chapo, wewe ndiye msemaji mkuu katika shughuli hii. Kwa mara nyingine tena na kushukuru kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kuungana nasi katika siku hii muhimu. Kwa maana hiyo, sasa ninayo heshima na furaha kubwa kukaribisha ndugu yangu, rafiki yetu,
Mheshimiwa Daniel Francisco Chapo, Rais wa Jamhuri ya Msumbiji, ili uzungumze na hadhara hii na hatimaye ufungue rasmi maonyesho ya 50 ya biashara ya kimataifa hapa Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, karibu na asanteni sana kwa kunisikiliza. Ombi brigado. Makofi mengi. Mheshimiwa Rais.